Nini chocolate bwana? Kuna unasema chocolate na tayari ulikuwa unakula, unakula na sika chocolate wao ndani ndani. Chocolate bwana. Sasa imetoka brandi na kuja chocolate. Si choma. Ama ni gasi gani? Mwenye alisema anajua kuchoma. Ya wewe kukura miogo ina pintiwa na pinki wewe. Hii ni miogo. Unaona inaandikwa miogo. Unasema kwa unajua kusoma. Sema ni nini hiyo? Hii inaitwa grounds. Grounds. Masiro. Eh? Sini. Grounds. Sini, hata unaona sini, sini, sini ile makosa, sini ni nini? Sini makosa ile sini. Ile dhambi, si ndio? Sini. Sasa ukikula hiyo utakuwa na dhambi ya wao yona wewe. Sin. Wewe mike uona. Gluten. Mike uona. Mike uona. Wapi? Sisi tutaonea wapi sasa? Ukitaka uliza manja mike kama haya. Mali anatoa hivi vitu vingine na kujanga na anasema ni very simple, very simple. Hii ni very simple hii. Naramba mioyo ina kufi. Haiko hata Kenya. Sini, sijui. Kisoma sana tena unaruka kichwa. Kisoma sana. Kichwa ni. Tabarosa. Hii haiko Kenya. Unajua ni mtiana anaiba huyu. Uliambiwa kama unasijua sema no, you don't know. Weka hapa. Waambiwa sio miogo. Kusema ni hii sio miogo. Hii ni ile mnapunga naye kidole inaitwa tiso. Ama pamba. Tiso tondogo ya totoko. Ile ya kufunga kitosi ya mtoto hii. Utaikula. Hii ni ya kupenda kabisa mtoto. Uwezi, hiyo njia iko hapa. Hiyo, utakula tiso wewe. Zunguze ni tiso. Kugelea na umaarufu wanya. Hii ya kufunga kwa watoto kitosi. Nakaa kama sabuni yao. Najua wewe bila kujua unaona ni kama mioyo hii, unajua naona ni mioyo hii. Sasa unajua nimefungua na sijaona mahali wamesema ni hapo. Hebu kuja uone mentally. Kienga hii. Lakini hapo hiyo linafungulia vitamin. Si ungesasa tuna details. Sin glarsa. Grass. Wacha tutangane na wewe hata nadhani tukule pius. Tukule nini? Ni kukula bwana. Tunasema fat free. Fat free. Sasa kama ina mafuta, kama ina mafuta si ni ya kukula. Fat si ni kunona. Ati? Kunona. Si ndio unakula Si kusoma lakini najua fat ni kunona na Haki ya gai. Ai, hebu niwekee kwanza. Lakini tiso. Ni nini? Ndio marshmallow. Tumbo ndio itajua. Ati masi? Marshmallow. Imeandikwa hapa juu. Masi. Sio masubu. Wewe unafanya na wekea huyu mingi. Wewe unaweza kula sababu hiyo masmile lakini hapana, unaona imeandikwa marshmallow. Hii niona ni tisa ya kufunga mtoto kitosi. Sasa ni dada ta kaarufu nyingine ya kukula. Wewe kula umeniambia vya niko kwanza. Lakini nakaa kama iko na hii tunaita ile kitu tulikuwa sikuwa kikiwa na tamu kinaitwa aje. Acha nionje kwanza. Nionje wande kutangulia. Ni murenda. Nagasa. Igas maro inato ni ika kitu kwa juu sio iko ndani. Unakapatia max ngapi kwanza? Sasa simboje ni kubwa. Simba kaonja. Kako na ngapi? Kana kabulada. Brada, hakuna testi. Kako na testi. Sio brenda ule. Blanda. Unajua Brenda Brenda usengo yani Brenda unaona kana kaa hivi. Na hii unakula ukimeza. Kaidi. Number 1 ulimi ndio number 1. Hapo kwingine ni tumbo. Mapasa na pua. Hapo kuko sawa? Hapo kuko sawa? Kila mahali wewe unaona hata hiyo pinki iko sawa hiyo rangi wana. Unajua inakaa kama nini, lakini sitakwambia. Tutaongea hiyo tukiwa outside. Si ndio? Hebu mumunya. Mkatamu. Mimi nimekula kadogo hiyo ndio atakufa hapana. Kwanza nitampatia dakika akakae. Unajua hii kitu? Na ukiwa na ndoto ndio nakufanga haraka.
Kwa hivyo sikufia hapa. Kwani kitu inaundwa na nini? Juisi ni blada itoi hata supu. Ndio nasema ikiala matumbo inaweza kumea uti yani. Kama utaenda tu unatoa dhori. Wengine tumbo ndio inajua. Yani nikupea mimi ndio inaonekana ni tamu. Wai kitu kiala matumbo ita meoti. Unakulia sukari, lakini ujuki ni kitatokea kitarifuko utajua. Unajua wewe nakaa aje? Naka kona katamu ambani? Lakini katamu. Lakini sikuli kengine mimi. Mpaka tukwadea majibu. Matokeo. So, mbado neza? Nimekulia juu ya huyu. Lakini mazini yangu ni more fire. Yangu inachoka paka mahindi ya kukaanga. Mbado uneza? Uneza ichoma. Na moto? Alafu ukule. Kama imechoma. Kama nyama. Maana ya hii vitu tulisema ni ya kato. Umeakisiwa musuma ulikula mblanda kabla ukufe maombi yao imesaa pa. Amechoma na ile nini? Inachoma na imo. Unaweka tu juu hivi. Nani ni nongo hivyo? Ugeuze tu. Ona. Waite. Nione. Hapa iko miujiza bwana. Na hii mambo ulitoa wapi? Acha ni hivyo msimwe afsa ndo kule kile. Yaani nakuwa nyama. Ngoja ipoe. Umesikia ipoe? Ukikula kaa ni moto shauri yako. Ni nyama si antenge. Yaani. Ngoja nikusomea nyama sasa hapa mimi ndio expert. Najua ninataka kusoma pole. Yangu nataka kukasoma kama brown. Unajua nyama yake penye naungua? Kanakaa nyama. Lakini yako umechoma mbaya. Kanakaa mtura. Sasa Kanakaa mtura. Hapana, inakaa kama ndizi imeiva, imekomaa ile ya kulinda. Sindona. Si ni kama moro ile mandizi ile matoke, inaita matoke. Inakaa ndizi. Mtura iko angi hivyo. Na bwana nyenye yenu inaiva haraka na yangu hivi. Hii ni chocolate bwana. Kuna unasema chocolate na tayari ulikuwa unakula unasikia chocolate bwana. Ndani ndani. Chocolate bwana. Sasa imetoka mbrandi na kuja chocolate. Si choma. Kama ni gasi gani? Mwenye alisema anajua kuchoma. Waje uone mbele na somango hii. Nasema ndio anajua tatangi kukula. Hai, macho yake yameungua. Hii mambo hapa. Masema ngua. Kwa fadhali kiwa imechoma. Inapendeza. Inapendeza wacha. Lakini sulukuna ikuwa mbisi si utakufa tu au na bahati. Inaweza kuiwekwa hivyo. Ndio kutoma hivi. Na unaweza siba? Wewe unataka kushiba? Yes, ndio wewe nitakange kundanganya. Kwani ni ugali? Sawa. Tanda kunipatia kitu atina ziba sasa hii. Ukiniweka yani tamu kwa mdomo. Kama ni kama metura. Nakaa ndizi. Huyu anachoma yake inakuwa tu nyeusi. Ndiye alisema anajua kuchoma. Na mbona yangu nasoma pole na yani. Hata hakuna ile karufu. Ebu onja sasa usikia. Nitachomeka ulimi. Nimekuambia ni yoga kiko ndani. Kwa hivyo imerufua ile kitu ndani kikawa soft. Ni yoga. Yoga kama ni matoke. Hata kinatika mkamdomo na ulimi. Nakuuliza. Kwa hivyo wewe ulisoma hapo kuniambia venye nafanyanga na kwa ndio msomi ulikuwa unasoma. Kwa hivyo ikiwa hivyo hata unaweza kula sufuria kubwa yote. Inakaa chocolate. Ndita ni sababu kwa hapa kule ndio kutoa hapa. Hapa. Ni mandizi. Mbona unasikia kama nini?
Nile naitwa mambizi, nile naitwa matoke ile. Ukichome nakaa mdizi kama mruaru masoma. Yini ni ujizi. Wana nani kufunza kusoma hivyo? Kama ulea, hapa ni pale uliiba hapo. Na vitu ingine, nanana na mwana sana nyewa, anaenda kutoa wapi. Tukena supermarket utuwapata. Alafu nakuja, alafu unasoma, alafu unasoma the ingredients. Hii kama kiti. 200 hapa kiti moja. Na mtu hata chiba sasa. Ni hawa China? Hapana, ni hawa zuhu. Yo, chakule wa China ndi waishibisha angi. Istumena ya, zumbundia tumunisabia meno. Ano China yani. Masaina yani utawaja ujua meno yake yani mitumena aktuwezi yani ndio. Yani bora tu juu ipate joto, ndani inayayuka, ina melt. Na inafura. Wacha ujanja, nataka chukua yangu hapa. Uma pale. Patia mbrataka kangine atome. Brenda ni kama mishi. Open the square. You want to die? So, you want to die? Leave me a Maxungabi. Mia, I need Mia. Ah, Mia. Sasa, nasaidi mingi. Lakini ni ulimu ulipaka chafu. Sababu hakuna kitu mekura huku shiba. Sinonezikia kamba pitia tu na kakaicha. Ahi, ikuwa ya kushiba. Wana mbraka kitu huza shiba. Ni astare. Hii ni astare. Ah, astare sasa na mbisia tamu harafu tamu inaishia kwa mdomo. Hii ni ya penye unaenda unatafuta mahali kuna hewa safi. Chini ya muti. Sio chini ya mnazi, chini ya muti. Na unaenda na tumushumaa kama tatu. Na ugua peke yako usua wawiri sabu sasa kanaanza kuingia. Sasa utakosania hapo. Kako katamu. Umesaa panji hivyo tena ukakula? Sindio. Wewe unajua wewe ndio unafanya. Sio ndio. Nani alikufunza? Sisi kwa kila mahali. Sisi hii ni kwa supermarket jana. Hii hata sijai kuiona. Ukienda na choma. Fini. Vyenye naendelea alafu unakuja unafanya unaona kunaendelea hivyo. Fini ni kampuni but marshmallows kwa kila mahali. Kama vinaweza nunua. Marshmallows. Crips. Na inaungwa na nini? Umeandika hapo nyuma. Paka na kapea 100. Sawa. Nikatamu na nikanamiza. Kako enya kako na 100. Lakini nizi hapana kusiba. Umesiba wewe? Kama msiba. Hata nipita kaingine kama moja. Kwani unasikia nenda kako na tamu na wewe? Hebu basi ficha hii nitakuja kwa sababu ya nao sasa. Anaitwa Julius aka Vite. Isaiah Omaya 00. Please subscribe to our channel. Share, like and comment.